nguvu ya ufufuo wake kwako. Ndio somo ambalo nitakupa ili uende nalo nyumbani, nguvu ya ufufuo wake kwetu. The power of his resurrection to us. Alikuwa anafanya nini kwa kufufuka kwake? Nifuate kwa umakini, nitakupa hili somo na uende nalo nyumbani. Mtu yoyote akiwa pengine ni mzazi wako au kiongozi, lile neno la mwisho analolisema kabla hajakata roho ni neno la kihistoria kwa kila mmoja wetu. Ukiwa ni mtoto na baba yako anataka kuondoka duniani na akakuita, akakupa lile neno la mwisho, linabeba uzito kuliko yote aliyekuambia akiwa bado yuko hai. Utakumbuka hili neno la mwisho lilionekana kwa Yakobo. Yakobo akitaka kuondoka akaita watoto wake kuwapa neno la mwisho. Na akasema neno moja kwa ajili ya mwanae mzaliwa wa kwanza Ruben. Akasema, Ruben, we ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni kila kitu kwangu, lakini hautasimama. Hilo ndio neno la mwisho ambalo alimpa Ruben. Na akakata roho. Ruben hakuwa na muda kabisa wa kwenda kumbembeleza ili aongee lingine. Ndio neno la mwisho. Akasema, Ruben, wewe hautasimama. Hautaishi. Kwa Kiingereza anasema unstable like water, you will not succeed. Hautafanikiwa. Na akafa. Na kuambia katika familia ya wana wa Israeli, kabila la Ruben liliisha hivyo hivyo. Mpaka wakati tena siku ya mwisho Musa akapata nafasi, akaja akasema, Ruben, utaishi. Ndio Musa akarudisha. Neno la mwisho ambalo Yesu aliongea akiwa katika dunia hii linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 30, na nataka tulifuate. Nataka ulione nafasi yake katika maisha yako. Yohana sura ya 19 na mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akasalimu roho yake. Ili ndio neno la mwisho ambalo Kristo alikuachia. Imekwisha. Ukipoteza umuhimu wa neno hili, hauwezi ukatoka katika utumwa wa shetani. Ukipoteza nafasi ya hili neno, imani yako haiwezi kawa na ushindi. Kila mwana wa Mungu unaombwa saa zote, kumbuka hili neno, imekwisha. Halikubuniwa. Hili ni neno ambalo alitumia nguvu za mwisho alizokuwa nazo. Uhai wa mwisho aliyokuwa nao aliutunza kwa ajili ya hili neno. Na Biblia inasema akasema, imekwisha. Na baada ya kusema hili neno akakata roho. Na mambo ya kilimwengu, you know, ulimwengu kapoteza nafasi, kiroho ikachukua shughuli. So hili neno ni neno ambalo uenda likawa limepungua katika imani yako, katika mtazamo wako wa maisha. Na likipungua katika mtazamo wako wa maisha kama Mkristo, imekwisha. Ni hivi, utapata adui bado anajiinua katika maisha yako. Hili neno lina vitu vitano, linamaanisha vitu vitano kwako. Akisema imekwisha, alikuwa anamaanisha nini? Nataka uvipokee, vimeze kama vidonge. Ndio tiba ya imani yako. Uende ikawa vitu ambavyo unalalamikia ni kwa sababu umelisahau hili neno ya kwamba imekwisha. Uende ikawa mapigo fulani ambayo bado unayapitia ni kwa sababu hili neno umelisahau. Haujawahi pata nafasi ya kukaa chini na kulichunguza, alimaanisha nini akisema imekwisha. Mamlaka ulionayo kama Mkristo yalizaliwa na hili neno, imekwisha. Ukristo wako hauna maana kama hili neno halipo, kwa sababu adui bado ataendelea kujiinua. Mateso yataendelea kama kawaida. Sauti za ibilisi zitaendelea kunena katika maisha yako, kwa sababu tu ya kusahau alichokuambia cha mwisho. Nataka nikufafanulie aliposema imekwisha alimaanisha nini. Vitu vitano. Cha kwanza,
Akisema imekwisha, alikuwa anamaanisha utawala wa ibilisi dhidi yako umekwisha. Ndio maana hili neno. Utawala wa ibilisi juu yako, it's finished. Adui hawezi tena kufanya anachopanga na jinsi anavyotaka unless umruhusu. Maana hili neno kwako ni kwamba, nisikilize Bwana. Adui ili afanye kitu chochote kwako ni lazima apate ruhusa. Aidha aruhusiwe na mawazo yako, aruhusiwe na mtazamo wako, au aruhusiwe na imani yako. Maana ya hili neno ni kwamba utawala, the control of Satan over you and the world is over. So ni neno ndogo unaloliona, lakini lilitolewa na uhai wake wote. Lilitolewa na nguvu zake zote alizokuwa nazo. Akasema imekwisha. Nini kimekwisha hapa? Utawala wote wa ibilisi juu yako umekwisha. Nisikilize. Adui hakuwa na mamlaka mwanzoni, hakuwa nayo. Alikuwa kiumbe kama wewe. Nifuate tafadhali. Shetani alikuwa kiumbe kama wewe. Alipewa nafasi na Mungu. Na katika ujeuri wake akafika mahala akadondoshwa. Unaposikia andiko likisema na kulikuwa na vita mbinguni, andiko hilo alimaanisha kwamba kutakuwa na vita huko mbele. Andiko hilo lilianza kabla hata yawe kuja. Na Biblia inasema kwenye hivyo vita shetani akatupwa chini. Now, katika kutupwa chini, adui akatafuta ni jinsi gani anaweza akapata mamlaka hata ya kutawala tu popote kwa mlango wa nyuma. Na ujuzi aliyoupata ni kwamba nikimshawishi mwanadamu. Kwa sababu Adamu alikuwa na mamlaka ambayo hajayajua. Adamu alikuwa na uwezo ambao haujui. Alikuwa na uwezo wa kuingia mbinguni anavyotaka. Alikuwa na uwezo wa kufanya lolote hapa duniani. Alikuwa na uwezo wa kuanzisha chochote na kiwepo. Adui akatamani mamlaka hayo. Katika kuja kumuingizia dhambi mwanadamu, adui alikuwa amepewa hayo mamlaka na ibilisi. Mamlaka hayo, nisikilize watu wa Mungu, najua hili limekuwa likikusumbua, nami limenisumbua muda mrefu. Unashangaa ni kwa njia ipi wakati wa Ayubu shetani alipata mamlaka wapi ya kwenda mbinguni na kusimama mbele za Mungu. Alitumia mamlaka ambayo Adamu alikuwa nayo. Yale mamlaka ambayo Adamu alikuwa nayo yalikuwa yanamruhusu anaweza ingia mbinguni wakati wowote. Angeenda mbinguni, Mungu yuko kwenye kikao na shetani aingie. Na ndio sababu katika kitabu cha Ayubu, ukiangalia ile sura ya kwanza au ya pili, anasema na kuna siku ambayo kulikuwa na kikao mbinguni, wana wa Mungu wamekusanyana na shetani naye akawa miongoni mwao. Alikuwa anatumia hiyo get pass ambayo aliitoa kutoka kwa Adam. Alichukua mamlaka haya. Akawa na uwezo wa kuanzisha chochote, kuvuruga yeyote, kuangamiza yeyote aliyetaka. Nao mamlaka haya unayaona vizuri sana katika Mathayo sura ni ile ya 4 mstari wa 8 hadi 9. Nikurudishe nyuma kidogo ili nikuonyeshe imekwisha inamaanisha nini. Mathayo 4 8 na 9, adui mwenyewe anaongea. Anamwambia Yesu, kisha ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa. Adui alikuwa anamwambia Yesu ni hivi, mimi nina mamlaka ya hii dunia yote hii. Mimi ndio ninatakana nikupe. Ni kwamba nilipewa. Aliyatoa wapi? Niliyatoa kwa Adam. Nilimnyang'anya. Nilichukua kutoka kwake. Hiki ndio kitu Yesu alikuwa anatafuta. Anasema ukianguka na kunisujudia. That's why unaona katika ulimwengu wa sasa unasikia vitu kama Freemason. Unasikia kitu kama Illuminati. Hizi ni vitu gani? Ni watu ambao hawataki wamwabudu Mungu, anamsujudia ibilisi ili apate mali za dunia. Anamsujudia shetani ili apate influence. Watu wa muogope. Anataka watu wa muheshimu kupitia nguvu za giza. Wanatumia andiko hili.
Ya kwamba Bwana nisujudie tu. Achana na Mungu. Toa Mungu katika kalenda yako. Niinamie. Nitakupa ulimwengu wote. Nitakupa vitu vyote ambavyo unaviona hapa, magari. Anapoongea kuhusu ufalme huu nitakupatia, unatakana ujue ufalme wa dunia inamaanisha nini? Ufalme wa dunia inamaanisha vitu. Nitakupa nyumba, nitakupa magari. Ufalme wa dunia inamaanisha sifa. Nitakupa sifa unayotaka. That's why mwanamuziki yuko tayari amwabudu ibilisi ili apate sifa. Ndani ya dakika chache akiimba tu. Anaabudu shetani ili apate vitu, lakini sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, Mungu alikuwa amebaki nao, lakini ufalme wa dunia Adam ndio alikuwa nao. Na sasa amempa ibilisi. Adam amekuwa mtumwa. Ni mtumwa wa kila ambacho alipewa. Na ndicho kinachofanyika kwa yule ambaye hamjui Mungu. Ni mtumwa wa kila ambacho ni cha kwake. Wewe ni mtumwa wa hela ambazo Mungu alikupa. Ni mtumwa wa heshima na utukufu ambao Mungu alikupa. Sasa Yesu anapoinua sauti yake na anasema imekwisha, anamaanisha nini? Anamaanisha ni hivi: kuanzia leo utawala wa dunia hii hautakuwa wa ibilisi tena, nimeuchukua. Kuanzia sasa ni wa kwangu. Na ndio sababu unaona alipofufuka tu, neno la kwanza lililotoka kwenye kinywa chake, alikutana na wanafunzi wake akawaambia, nguvu zote duniani na mbinguni nimepewa mimi. Kwa hivyo baada ya ufufuo wa Kristo, nisikilize hili neno, adui hana mamlaka tena juu yako unless umruhusu wewe. Sio lazima umruhusu kwa kumwambia njoo unipige. Una uwezo wa kumruhusu kupitia hofu. Una uwezo wa kumruhusu kupitia matamshi yako unavyoongea. Una uwezo wa kumruhusu kupitia mawazo unachowaza. Una uwezo wa kumruhusu kupitia matendo yako. Na kuna wale ambao wanamruhusu kwa kinywa chao wenyewe tu. Na ndio sababu katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 27 Biblia inakuambia, sikiliza, Paulo anafuatilia hili neno na anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Sikilize kwa umakini. Nafasi ambayo shetani anayo aidha kwa afya yako, Biblia inakuambia, huyu sio eti ni pasta anasema. Biblia inasema nafasi ambayo shetani anayo kwenye ndoa yako, kwenye fedha zako, kwenye afya yako, hii nafasi ni nafasi ambayo umempa. Ukiamua kuichukua leo hii, hana jinsi, ataidondosha. Ukiamua kumwachisha kazi leo hii na umwambie, sikiliza, nguvu zako hazina mamlaka tena kwangu kwa jina la Yesu, leo hii unawekwa huru. That's why unahusika na ukombozi wako 100% wewe mwenyewe. Unahusika na uponyaji wako wewe mwenyewe. Unahusika na mafanikio yako wewe mwenyewe. Haijalishi nitalazimisha mafanikio kwako kiasi gani, siwezi nikakusaidia ufanikiwe kama wewe mwenyewe haujakubali na hujataka kufanikiwa. Kwa sababu gani? Iwapo ni wewe umempa ibilisi nafasi. Linawezaonekana ni neno ngumu, lakini ndivyo lilivyo. Wala msimpe ibilisi nafasi. Ni katika hilo neno Yesu aliwezesha jina lake. Jina la Bwana liliwezeshwa katika siku hii. Akasema katika Marko 16 na mstari wa 17. Hapa ndio alikupa leseni ya kukata mikataba yote ambayo ulikuwa umeitengeneza na ibilisi. Una mkataba upi na yeye? Hakuna shida ambayo ina mamlaka juu yako tena unless imemiliki ufahamu wako. Hakuna hali ambayo ina nguvu ya kukungangania. No. Hakuna laana ambayo ina misuli ya kukukaba kiasi hicho iwapo umeamua kuachana nayo. Hakuna ugonjwa ambao una nguvu ya kukushikilia iwapo utakupata ufahamu wa hili neno. Angalia alichosema baada ya kufufuka.
Na ishara hizi zitawafuatana na hao wa muaminio. Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Kwa jina langu. Aliwezeshe jina lake ili ilo neno imekwisha lidhihirike kwamba utawala wa ibilisi si utaki. Inakwisha leo hii na umaanishi. That's why alikuambia ukiwa na imani tu ndogo na ukauambia mlima huu toka na ukaamini moyoni kile ulichosema, ni lazima huo mlima uachane na wewe. Hebu kaa chini na uone ninachokuambia hapa. Kinachoendelea katika maisha yako umekiruhusu? Ukiamua leo hii kinaachana na wewe. Hakuna siku tena baada ya hili neno imekwisha ambayo shetani ana mamlaka ya kukungangania. Anaweza akajaribu kukufuatafuata, lakini ili apate makazi kwako, ili afike mahala ameweka vifungo kwako, ni lazima umruhusu. Ndio sababu Biblia ikasema wawili hawawezi wakatembea pamoja kama hawajakubaliana. Wewe ndio unayeweza kukubali. Angalia hali uliyokuja nayo katika ibada hii. Una habari ya kwamba una uwezo wa kuidondosha leo hii bila mtu yoyote hata kukuguza. Kwenye akili zako na ufahamu wako tu, mkataba wa Mungu unasukwa kwenye akili ya mwanadamu. Mbegu ya mkataba wa Mungu inapandwa rohoni mwako, and then mkataba mwenyewe unasukwa kwenye ufahamu wako. Once ufahamu wako umeridhia na kinywa chako kitamke na hatua ipatikane, shetani hana jinsi, ni lazima achane na wewe. Utawala wa ibilisi ulikwisha juu yako, na leo hii unaondolewa wote katika jina la Yesu. Namba 2, inamaanisha nini pastor imekwisha? Aliposema imekwisha, anamaanisha nini? What does it mean? Namba 2, alimaanisha gharama yote iliyohitajika kukugomboa wewe. Nimemaliza. All the price needed for your deliverance, for your redemption has been paid. Alikuwa anamaanisha nimelipa kila kitu ambacho kilihitajika kwa ajili ya ukombozi wako. Adui hana kitu chochote anachodai kutoka kwako. Anatumia ujinga wako. Anatumia kutojua kwako. He's using your ignorance. Chochote ambacho kilihitajika ili uwe huru, ili ukaweze kupata urithi wako katika Kristo, siku hii ndiye alikuwa ameilipa. Na nisikilize, sikiliza mtu wa Mungu. Hii ndio siku ambaye aliharibu mamlaka ya mauti juu yako. Gharama ya mwisho kabisa kulipwa ilikuwa ni gharama dhidi ya mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na katika nyakati, wakati huu Yesu anasema imekwisha, dhambi zote alikuwa amezichukua. Hakuna dhambi ambayo ilikuwa imebaki. Hakuna kitu ambacho adui alikuwa bado anadai. So chochote ambacho kimekungangania, kimekungangania kwa sababu unapigana ukiwa pembeni ya msalaba. Njoo kwa msalaba na umwambie shetani, njoo hapa tuzungumze kama watu wazima. Amelipa gharama yangu, unanidai nini? Hebu jaribu kungangania kwenye maombi yako adui akueleze hii laana ambayo amekudanganya unayo inadai nini kwako. Jaribu kujiuliza, inadai nini huu ugonjwa ambao adui amekunganganishia? Uulize, unanidai nini? Kama ni ugonjwa, kwa mapigo yake nilipona, alilipa. Kama ni laana, alifanyika laana kwa kuninginia msalabani, na hapo ndio alisema imekwisha. Kama ni aibu, aliichukua yote na akalipa, akajivua nguo, akakaa mbele yako uchi kwa sababu analipa aibu yangu. Kama ni mateso, aliyachukua yote, kila kiboko alichapwa. Wewe unanidai nini? Utaona adui amepata kigugumizi. That's why ulimwengu unaendeshwa na wenye hekima. Na hekima ni wakati ambapo utaliweka neno la Mungu katika matendo. Adui hana kitu kingine anachodai kutoka kwako. Nguvu ya kaburi ilimezwa wakati huu. Kaburi sio shimo la futi 6. Kaburi ni roho. It's a spirit. Roho ya kaburi ndio inayoua chochote unachoshika.
Roho ya kaburi ndio imengangana kuua furaha yako, ndio imengangana kuua tumaini lako, ndio imengangana kuua kila kitu unachokifanya. Kabla haijakuweka futi sita, inahakikisha imeua kila kitu. Na chenye Yesu alipambana kung'oa mamlaka yake, alipambana katika siku ya kasema imekwisha. Manake, I have paid the ultimate price. Nimelipa gharama ya mwisho. Mauti hayana mamlaka tena. Wewe sio wakufa kama kuku. Kuanzia wakati huo, wewe sio wakufa kama kuku. Una uwezo wa kunegotiate. Una uwezo wa kukaa na roho ya mauti na uiambie siondoki. Sitoki kabisa. Kuna vitu ambavyo vinaharibika katika maisha yako, vinahitaji usimame tu. Kwa sababu gani? Gharama ya mwisho ambayo ndio nguvu ambayo shetani alikuwa anajivunia, nguvu ambayo adui alikuwa anaitegemea, ilikuwa ni roho ya mauti ya kuharibu anavyotaka, kuangamiza anayetaka, kumngoa anayetaka. Lakini wewe sio wa kungolewa, wewe sio wa kuangamizwa, wewe sio wa kuharibiwa tena, sema amen. Kwa sababu imekwisha. Nataka utoke kwa ibada hii na umwambie shetani, ulipofika ndio kikomo. Hautaendelea tena. Nimegundua ya kwamba imekwisha. Mauti hayana mamlaka tena kwangu. Tu atuongei kuhusu mauti, tukiongea kuhusu mauti atuongei kuhusu jeneza. Tunaongea kuhusu roho ya mauti. Dada, kuna kitu kinatafuna amani yako. Kuna kitu ambacho kimeumbwa kufrustrate tumaini lako. Kuna kitu ambacho kinatafuna juhudi zako. Una uwezo wa kusimama mbele za Bwana na useme no, ninadai ushindi wangu kwa sababu ilikwisha. Adui hana mamlaka tena. Nitakupa maandiko hapa. Angalia kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Mstari wa 55 hadi 57. It is finished. Na hiki ndiye alichomaliza. Ninakipenda jinsi alivyosema kwa Kiingereza. Kwenye tafsiri anasema, O grave, where is your power? O death, where is your sting? Yes, yani Paulo aligundua hiki na akaja mbele ya kaburi, anaambia kaburi, kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Where is your power? Manake ni kwamba vyote ulivyokuwa unaua katika maisha yangu, nimepata uwezo wa kuvipatia uhai tena. Una uwezo wa kuipatia ndoa yako uhai tena. Una uwezo wa kupatia kazi yako uhai tena. That's why unaona watu tunapokuja kwa Kristo, ukiwa unamaanisha na wokovu wako, mambo yanabadilika. Kwa sababu roho ya mauti inakata. Anasema, uwapi ewe mauti uchungu wako? Where is your sting? Wapi makali yako tena? Kwa sababu yule ambaye aliniokoa alisema imekwisha. Na alichofanya, aliharibu nguvu ya mauti. Katika Zaburi ya 100, katika kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wa 4. Zaburi ya 103 mstari wa 4. Anakuonyesha kila ambacho alikuwa anamaanisha akisema imekwisha. Anasema augomboa uhai wako na kaburi. Nini kinachoharibu maisha yako? Nini kinachoharibu watoto wako? Una uwezo wa kusimamia hilo neno imekwisha, na utazame msalaba wake na uinue macho yako kwake, ukidai ushindi. Usiruhusu adui kufika umbali huo. Gharama yote inayohitajika kwa ukombozi wako ililipwa. Namba 3. Inamaanisha nini imekwisha, pastor? What does it mean? Inamaanisha mihuri ya baraka yako imefunguliwa. Katika hilo neno imekwisha, inamaanisha nimefungua mihuri yote ambayo inahusu hatima yako, ambayo inahusu kubarikiwa kwako, ambayo inahusu maisha yako. Kuna watu ambao maisha yako yalikuwa yamefungwa na yamewekewa password na ulimwengu wa giza, kiasi kwamba hautawahi patikana, kiasi kwamba hauwezi ukafikiriwa. Kuna maneno na ufunuo wa Mungu ambao uliwekewa mihuri, kiasi kwamba tutaishi katika giza milele. So ufalme wa giza ulipata utawala mkubwa kwa sababu hakuna tumaini la wewe kutoka tena. Aliposema imekwisha, alimaanisha nimepanda na nimeondoa mihuri yote ambayo ilikuwa imekufunga. Una uwezo wa kutimiza hatima yako.
Una uwezo wa kutimiza kusudi la Mungu juu yako. Una uwezo wa kulifuatilia neno la Mungu na ulipate. Hili neno imekwisha, ilikuwa inamaanisha kuanzia sasa hakuna mtu ambaye anaweza akalimiliki neno la Mungu, liko wazi kwa kila mtu. Neno la Bwana liko wazi kwa kila mtu. Una uwezo wa kukaa na umwambie Mungu aseme na wewe na atasema na wewe. Mihuri ya sauti ya Mungu ilitolewa. Ndio hii unaiona katika Ufunuo wa Yohana. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Aliposema imekwisha, ndio hiki ambacho kinakuja kushuhudiwa hapa. Anasema kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani. Anasema na nyuma kimetiwa muhuri 7. Kina mihuri 7. Wewe haungeweza kusikia sauti ya Mungu tena, ilikuwa inasikiwa na manabii tu. Wewe haungelipata neno la Mungu tena, lilikuwa linasikika kwa makuhani wake waliochaguliwa tu. Ndio sababu katika agano la kale unasikia na neno la Bwana likamkujia Ezekia. Halikuwa linaweza kupatikana kwa sababu lilikuwa na mihuri. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu? Haungeliweza kulitaja neno la Mungu. Haukuwa na mamlaka ya kusimama na useme imeandikwa, kwa sababu kitabu kimefungwa. Hatima zenu zilikuwa zimefungwa. Njia zote za baraka zimefungwa na zimewekwa mihuri. Na adui akachukua mihuri akamkabidhi Bwana. Hakwamba mimi ndio mtawala hapa, nimemilikishwa na mwanao uliyempatia ambaye hajui mbele wala nyuma. Akawa ameichukua. Biblia ina wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Hakuna mtu ambaye angesimama na ujasiri wa neno la Mungu tena. Nilikuwa nimeacho kwa watu pekee. Biblia inasema akiwa pale neno la Mungu linaendelea, sijui kama liko pale. Ukiendelea kusoma Biblia inasema Yohana akaanza kulia. Akasema ni nani atakayefungua kitabu? Wakamjibu akasema usijali. Simba wa kabila la Yuda amefufuka na amekifungua kitabu hiki. So mihuri yote iliyokuwa imeshika hatima yako ilikuwa imenasuliwa. Hakuna kipande cha hatima yako ambacho kinatakikana kifungwe. Una uwezo wa kuona hatima yako katika maandiko. Una uwezo tena wa kuona baraka yako katika maandiko. Maana ya hiki ni kwamba, sikiliza, chochote unachoona katika neno la Mungu una haki ya kukidai. Ndio maana yake mihuri ilishatolewa. Kama umeona uponyaji katika neno la Mungu, hiyo ahadi haina muhuri tena. Damu imeshamwagwa, Yesu ameshalipa gharama. Una uwezo wa kudai chochote unachokipata hapa. Inasikitisha unapoona ahadi and then unateseka na ukiwa nayo. Ujasiri wa kupiga magoti na umwambie Baba, napokea hii, ni haki yangu, hauna. Ni kwa sababu bado unachesewa. Inasikitisha unapopokea neno la Bwana, neno la unabii, na haujapata ujasiri wowote wa kupiga magoti na kusema napokea kwa sababu ni ya kwako. Mihuri iliyokuwa imeshika ahadi zote za Mungu imetoka. Mihuri ambayo ilikuwa imefunika baraka, nisikilize, mihuri hiyo inamaanisha nini? Vigezo ambavyo vilikuwa ni vigumu sana ili wewe ubarikiwe. Vigezo ambalo vilikuwa ni vigumu sana ili wewe uponywe. Yesu anasema nimevitoa vyote. Una uwezo wa kusimama katika ibada kama hii na ulitazame hilo neno, kwa mapigo yake nilipona, na ufunge macho yako na umlilie Bwana, Baba, napokea uponyaji wangu sahi, na upate sahi, kwa sababu muhuri wa hilo neno haupo. Leo hii unapokea baraka yako kwa neno katika jina la Yesu. Namba 3. Namba 4 anamaanisha nini? Akisema imekwisha, inamaanisha ufalme wa Mungu ameuleta kwako. The kingdom is now with you. Aliposema imekwisha, inamaanisha ufalme wa Mungu sitauweka mbinguni tena. Sitauweka mbali tena, nimeuleta kwako. Maana ya ufalme ni nini? Uwepo wa Mungu.
utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu nimezileta kwako. Wewe sio tena Mkristo ambaye ni wasiwasi. Wewe sio tena Mkristo ambaye ni kwa jina tu ya urokole. Una mamlaka, ufalme wa mbinguni nimeuleta kwenu. Una uwezo wa kufanya kila ambacho Mungu anafanya. Ukikataa kitu, Mungu atakikataa. Ukikubali kitu, Mungu atakikubali. Ndio sababu alikuwa anawaambia, akasema chochote mtakachofunga hapa kitafungwa miguu. Maana yake ni kwamba ukichukia kitu ni lazima Mungu akichukie. Ukipendezwa na kitu, ndio sababu anasema nitakupa matamanio ya moyo wako. Ukipendezwa na kitu ambacho nakitaka, upende kwa njia zote, Mungu atatengeneza utaratibu upate. Kwa nini? Ufalme umekuja kwako. Una uwezo wa kutumia imani yako tu vizuri. Mungu anavutiwa sasa na wewe. Angalia anachosema hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari wa 2. Aliposema imekwisha, alisema nimekuletea ufalme. Mungu hatakaa tu mbinguni, bali Mungu huyu nimemleta kwenu. Nimeleta uwepo wake kwenu. Mna uwezo wa kushikamana kama familia, watu wawili watatu, na mkaanza kuomba na Mungu akashuka na akawafanyia kila ambacho angelifanyia Musa katika mlima Sinai. Mna uwezo wa kukubaliana katika imani na Mungu akachukua imani yenu akaitendea muujiza. Mna uwezo wa kukubaliana nguvu za Mungu zishuke ili ziharibu utawala wa ibilisi na akaushusha. Kwa sababu gani? Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ameuleta ufalme kwako. Kuna andiko katika Mhubiri amesema hiyo milele ameiweka katika mioyo yenu. Usijione kama vile ulivyo. Hilo neno limekwisha, ni kwamba Kristo alikuwa amekuunganisha na ufalme wa Mungu. Usianze kuwaza jinsi ulivyoshindwa, jinsi ulivyo muovu, jinsi unavyoteseka. Anza kuwaza kila ambacho unaweza fanya kwa mamlaka ya jina lake. Anza kuwaza kila ambacho unaweza fanya na nguvu ya neno lake. Kwa sababu gani? Ufalme wa mbinguni nimeuleta kwako. Kuanzia siku hiyo, wewe sio kama waziri ambaye hauna portfolio. You know, unaweza ukapewa jina la waziri na hauna ofisi. Alikuwa anamaanisha wewe sio tena balozi wangu ambaye hana cheo. Nimeleta ufalme kwako. Tumia kinywa chako sawa. Tumia sadaka zako kuitisha chochote. Tumia maombi yako katika kuniita kuhusu lolote. Tumia mamlaka niliyokupatia. Tumia mguu wako kutembea na udai unachokitaka. Tumia nguvu zako kuegeza popote na unidai matokeo nikupatie. Unaishije brother? Ndio sababu anasema ufalme wa Mungu ni wa kwako. Unaona Mhubiri 3:11? Anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. He has put eternity in their hearts. Ufalme wa Mungu umehamishwa. Mungu ametengeneza ubalozi kwako. Wewe ni kama chombo cha kusafirisha uwepo wake. Wewe ni kama nyumba inayotunza utukufu wake. Kwa sababu gani? Hilo neno imekwisha. Alikuunganisha na utukufu wa Bwana. Mtu wa Mungu, hii yote inafanyika katika mtazamo ulionao, jinsi unavyojiona. So ukiliona ni neno tu, ndio sababu nilikuambia usipo liheshimu hilo neno na ulifuate kulifahamu, imani yako ina udhaifu. And then mwisho, imekwisha inamaanisha nini? Imekwisha inamaanisha kila damu iliyohitajika ili ni kugomboe nimeimwaga. Katika hilo neno imekwisha, inamaanisha damu yoyote ambayo ilihitajika kwa ajili ya ukombozi wako nimeitoa. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, alikuwa ametoa damu katika kitengo chochote ambacho kinahitajika ugombolewe. Sikiliza mtu wa Mungu, kabla hujatoka hapa, nikikwambia Yesu alimwaga damu yake wapi, wewe utasema alimwaga Kalvari. Umekosea. Hakuimwaga Kalvari. Yesu alianza kumwaga damu yake hata kabla hajafika msalabani. Alianza kumwaga damu. Kwa ufupi ni kwamba Yesu alimwaga damu yake katika maeneo saba. Hapa anaposema imekwisha, ndio kilikuwa kituo cha mwisho cha kumwaga damu ya mwisho. Alimwaga katika maeneo saba. Eneo la kwanza ni katika bustani ya, you know, ya Gethsemane. Aliomba.
Na maombi yake yakaanza kufika mahala ameanza kutoa machozi na jasho. Na jasho lake likabadilika likawa damu. Nini alichokuwa anafanya pale? Alikuwa anatoa damu ambayo itaweza kugomboa your will power. Uwezo wako wa kufanya maamuzi. Ndio sababu alikuwa anatoa jasho katika bustani ya Gethsemane. So hapa akisema imekwisha ni hivi wapendwa. Nimedondosha kila damu niliyokuwa nao kwa ajili yenu. Ya kwanza nilidondosha Gethsemane kuokoa uwezo wenu wa kuamua. Unataka kufanya maamuzi yoyote na unaona kuvutana? Unaona mashambulizi katika maamuzi yako, unaona hali ya kuchangamkia, ya kuchanganyikiwa, nenda kwake. Itisha damu yake. Mwambie shetani likwisha na utaona maamuzi yako yamenyooka. Utaona Mungu ameanza kutoa magugu. Kuna wakati ambapo vitu fulani vinamwagwa katika akili zako. Nikulete karibu. Kuna wakati ambapo maamuzi fulani yanamwagwa kwenye akili zako. Kitu kinakuambia uza hiki kiwanja, uza na hii gari, toka Mwanza, nenda uishi Dodoma. Yanaonekana mazuri kweli. Lakini kitu kingine kwa ndani kinakuambia usifanye hivyo. So unakaa kuchanganyikiwa. Utakapoingia katika maombi, ni damu ile ya Gethsemane iliyookoa uwezo wako wa maamuzi ndio itakayokuokoa. Pale pale utakapoanza kumuomba Yesu kwa damu yako nisaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi, utaanza kuona uongo uliojificha katika kuhusa ardhi yako. Utaanza kuona uongo ulio katika kuhama Mwanza. Utaanza kuona hiyo sauti imepoteza uzito ghafla. Na ndio sababu katika Gethsemane utaiona katika kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 44. So akisema imekwisha ni kwamba nimedondosha damu yote ambayo inahitaji kukusaidia katika eneo lote la maisha yako. Angalia akasema na hapa, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Kumbuka, nisikilize, kwa nini anatoa matone ya damu katika Gethsemane? Sikiliza kwa umakini. Kumbuka ni katika bustani ya Eden alipoteza maamuzi. Kwenye bustani ya Eden, Adam alipoteza maamuzi. Kati ya shetani na Mungu nichague nani? Akachagua shetani. Yesu naye akabidi atafute bustani ambaye pale pale na yeye ataokoa maamuzi yako. So akaja katika bustani ya Gethsemane. Pale akaona shida iliyomwangusha mwanadamu katika bustani hii yalikuwa ni maamuzi. Una uwezo wa kutumia hilo neno imekwisha na ufanye maamuzi yaliyo sahihi katika ndoa. Anytime Mungu akitaka kukupatia Isaka, shetani atakuletea Ishmael. So utakuwa na vita vya kuchagua kati ya Ishmael na Isaac. Na usipotumia damu yake kusaidia katika maamuzi, utajikuta umengangania Ishmael na mwisho wa siku itakuwa mwiba katika macho yako. Anytime utakapoongea kuhusu kuolewa, adui atakuletea wanaume kadhaa. Na pale katikati wa Mungu yumo, lakini wa Mungu amefunikwa. Haumuoni sahihi kwa sababu mwenye haki anahitaji imani yake. Angalia namba mbili hapa alichofanya kwenye damu yako. Eneo la pili ambalo alitoa damu yake. Alitoa damu yake kupitia taji la miba. Taji la miba. Kwa nini taji la miba, pastor? Taji la miba lilikuwa linakuokoa na laana ya umaskini. Laana ya umaskini ilikata mizizi yake kwako kupitia taji la miba alilowekewa. Neno la Mungu linasema baada tu ya pale Gethsemane wakasuka, you know, taji fulani la miba. Na miba gani hiyo? Michongoma. Mchongoma ni kama msumari, unajua. Mchongoma ni mwiba mgumu mno. Wakauchukua wakauweka katika kichwa chake. Wakiwa wanamdhi yake. Mfalme wa Wayahudi. Mfalme wa Wayahudi. Now, kwao wanaona kama wanamtesa. Lakini kwako kuna gharama inalipwa. Kwa nini atumie miba? Kumbuka katika mahala pale kwenye bustani laana ilitolewa. Na akaambiwa Adam ya kwamba umefanya hiki. Kuanzia leo hii ukipanda kitu chochote kwenye hii ardhi utavuna michongoma na miba. Michongoma na miba ndio utavuna hapa. Maana yake ni nini? Frustration. Utanyanyasika. Ukipanda hiki unavuna hiki. Unawafanyia watu hili na wanakurudishia hiki. Unatarajia hiki na unapata hiki.
ni hali fulani ya kunyanyasika. Yalikuwa ni laana ambayo ilikuwa imeenda kwenye ardhi. That's why Roho Mtakatifu akawaingia wale askari, wakachuna miba pale pale kutoka kwenye hiyo bustani ambayo imeungana na ardhi, wakaweka kwenye kichwa chake. Damu iliyokuwa inadondoka pale ilikuwa inakuokoa na hali ya umaskini. Umaskini unapatikana wakati ambapo una mawazo finyo na roho nyazo zimekuvamia. Chochote unachofanya kinakufa. Popote unapokwenda unakataliwa. Hali ya umaskini itakupiga sana, utakata tamaa katika maisha. Now Yesu anaposema imekwisha, ni kwamba mwanangu, nimelipa gharama, nimedondosha damu kutoka kwenye kichwa changu. You see, umaskini haupo mfukoni, umaskini uko hapa, jinsi unavyoona mambo, jinsi unavyotafsiri vitu. Umaskini haupo katika mfuko. Mfuko ni matunda ya either umaskini au tajiri. Haya ni matunda. Hauwezi ukangangania tunda kama unataka mti. Ukitaka mti unangangania mbegu. Na unisikilize, kwa nini awekwe taji na miba kwenye kichwa chake? Alikuwa gomboe akili zako kutoka kwa laana ya umaskini. Alikuwa anakutoa wewe katika laana ya mijongoma na miba. Wewe sio wa kufanya kazi tena na unachovuna ni mateso. Wewe sio tena wa kufanya kazi kama tembo na unakula kama mchwa. No, hilo sio fungu lako. Una uwezo wa kuliweka msalabani na useme, Mungu, natakaza juhudi zangu, natakaza hatua zangu, nikirudi nisirudi mkono mtupu, kwa sababu imeandikwa utabariki kazi ya mkono wangu. Na kidogo kidogo unaanza kuona kazi zako zinapanda. Naona kazi zako zikienda katika jina la Yesu. Unaiona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Hiki ndio alikuwa anashughulikia. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 17 hadi 18. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Usipotambua neno ya kwamba imekwisha, ardhi ina uwezo wa kulaaniwa dhidi yako. Kila mji unaoingia ndani unakukataa. Kila biashara unayoweka ndani inakukataa. Kila huduma unayoifanya ndani inakukataa. Anasema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Do you know, kuna watu ambao wanakula kwa uchungu sana. Kuna watu ambao ili apate shilingi, you know, 1,050 ni mateso mengi sana. Ile inaitwa laana ya Adam. Kwa sababu ili kunyang'anya kibali. Kwa sababu ili kukata na baraka. So Yesu akisema imekwisha, inamaanisha nimekubali kuchukua laana hii ili ardhi kukubali. Ukifanya kazi mahala popote na upate eneo hilo limekukataa, chukua nafasi majira ya jioni, vua viatu, tembea. Biblia inasema popote utakapotembea na nyayo za miguu yako nitakupa. Tembea ukinyunyiza damu ya Yesu. Baba, ninaamuru ardhi hii inikubali. Naondoa laana ya mateso na manyanyaso katika eneo langu la kazi. Hapo angalia kitakachoanza kutokea. Ndio sababu Biblia inasema popote mtakanyaga na nyayo ya miguu yenu nitawapa. Kwa sababu miguu yenu inawaunganisha na ardhi, and then mioyo yenu inawaunganisha na Bwana. So una uwezo wa kutoka katika hiyo laana. Anasema michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Michongoma na miba. Michongoma na miba ni frustration. Hauwezi ukatembea speed kama hauna viatu na kuna miba. Unaona vile unavyokwenda? Hauna uhakika na step zako. Hauna uhakika ukitoka hapo utakanyaga hapa. Maana yake ni nini? Unaishi maisha ya kubahatisha. Can you imagine umeokoka na unaishi maisha ya kubahatisha sana? Hatua zako haziko steady. Hauna uhakika ya kwamba nikitoka hapa nitakwenda pale. Hauna uhakika nikibarikiwa mwezi huu nitabarikiwa mwezi ujao. Kwa sababu umeruhusu laana ya Adam kukuvaa. Yesu anaposema imekwisha, anakuambia mwanangu, nimedondosha kila damu kutoka ndani yangu. Na mojawapo ya damu inashughulikia kila laana ya inji kwa ajili yako. Inji haitakikani kukukataa. Kuanzia leo mji huu utakukubali katika jina la Yesu. Inchi itakukubali katika jina la Yesu.
Ndio sababu unaona Paulo katika Warumi 15 naamini mstari wa 31 anasema niombeeni. Niombeeni wapendwa. Anasema niombeeni ili huduma yangu katika Yerusalemu ikubalike. Inji na uwezo wa kukukataa. Mji una uwezo wa kukukataa. Unaweza olewa mahali na hiyo jamii imekukataa kiroho. Damu ya Yesu Kristo ilimwagwa kwa ajili ya wewe ili ukubalike. Namba 3. Akisema imekwisha, amemwaga damu yake kulipa gharama hii ni nini? Inamaanisha kwa mapigo yangu mmepona. Nimemwaga damu yangu kwa ajili ya kupona kwenu. Ndio sababu anasema kwa kupigwa kwangu nyinyi mmepona. Nisikilize watu wa Mungu. Ukisoma katika grouping ya magonjwa, magonjwa yana familia 39, 39 groups. Siongei ya kwamba kuna magonjwa 39. No, ninamaanisha kuna groups 39 za magonjwa duniani kote. Inamaanisha nini? Sexual disease, zote hizo ni group moja. Airborne disease, zote hizo ni group moja. Zinapatikana kwa group 39. Na waangalia hapa, Yesu akitaka kusulubiwa, wale wajamaa walichukua mshareti. Katika sheria ya Warumi, hairuhusiwi mchape mtu zaidi ya viboko 30. Ukimpiga mtu zaidi ya viboko 30, kwenda paka 40, umemuua na utakuwa na hatia, atakufunga. So wale wajamaa walitaka kumuhukumu Kristo ya kwamba wamemmaliza. So walichofanya, walichukua kiboko kimoja, mshereti, wakaweka vichwa vitatu. Na kila kichwa walichokiweka wakafunga chuma nyuma. Ni kama mkasi. So kila walipokuwa na mchapa kimoja kinatoa 3. Na wakimchapa kwenye mgongo inazunguka and then wanavuta. Walipokuwa wanavuta, mwisho wa siku vilikuwa vimehesabiwa viboko 39 ambavyo vimetembea kutoka kwa kichwa hapa mpaka kwenye mguu. Hakuna mahali ambapo hakutoa damu. Unaiona hii akiongea vizuri katika Zaburi. Angalia Zaburi 129 na mstari wa 3. Zaburi 129 mstari wa 3. Wakulima wamelima mgongoni mwangu. Wamefanya mirefu mifuo yao. Yani sio kwamba walimchapa kama vile unavyochapa mtoto kumwadhibu. Walimlima. Ule mshereti ulikuwa unatoa kama mtaro. Ni kidonda ambacho hauwezi useme ya kwamba kitashikwa. Sio kwamba walikuwa na mchapa kumrekebisha, walikuwa na chapa kummaliza. Lakini yeye alijua ya kwamba damu hii ninayomwaga kupitia hivi viboko inaponya wanangu na magonjwa yote. Kila mshereti ulibeba group ya magonjwa. Mshalati wa kwanza pa ulibeba magonjwa yote ya mifupa. Mshalati wa pili pa ulichapa magonjwa yote ya ngozi. Mshalati wa tatu pa ulichapa magonjwa yote ya hewa mpaka 39. Alipomaliza akasema, wanangu, kwa mapigo yangu mmepona. Hakuna mahali ambapo magonjwa yanaweza kaa ndani yako brother. Acha kuyapatia makazi. Ngangania uponyaji wako. Acha kuruhusu ripoti hii ambayo umeibeba. Hakuna eneo, unaona anachosema, wakulima hawakuwa wachapaji mpendwa. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao. Wakulima, mkulima anapolima, mimi ni mkulima kijijini kule, nafanya kazi ya ukulima, ndio kama kuna biashara naifanya, ndio biashara yangu ukulima. Unapolima unatafuta magugu. Lengo la kulima ni kutafuta magugu. Cha kwanza napindua magugu yaende chini. Nitakaporudi kulima nalima niking'oa magugu ili yasichanganye na chakula. Hapa anaposema wakulima wameweka mitaro katika mgongo wangu ni kwamba walikuwa wanatafuta mahali popote ambapo ugonjwa umejificha. Mbona umefika mahala mwili wako umekuwa makazi ya magonjwa? Mpaka unafika mahali unasema huu ugonjwa wangu uliutoa wapi? Mwenye alikufa msalabani na akamwaga damu yake alikuambia kwa kupigwa kwangu. Sikukuwa nafanya filamu.
Sikukuwa naigiza, haikuwa tamthilia, nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili ya kukuponya. Leo hii nakuunganisha na uponyaji wako katika jina la Yesu. That's why una uwezo wa kuomba na utoke katika hilo swala. Acha kudunza na kulea ugonjwa. Kuna mtu ambaye alipeana mgongo wake na ukalimwa. Na yeye mwenyewe akasema kwenye kinywa chake ya kwamba kwa kupitia kupika kwangu, Mathayo 27 mstari wa 26. Mathayo 27:26 anasema ndipo akawafungulia Baraba na baada ya kumpiga Yesu mijeleti akamtoa ili asulubiwe. Ni baada ya kumpiga Yesu mijeleti, haikuwa ya kwake, walikuwa wanakupiga wewe. Ndio sababu Yesu kabla hajafa alikwambia nataka uje shiriki mwili wangu. Akachukua familia 12 za Israeli, wewe ukiwa mmoja wao, akawapatia mkate, akawapatia mwili. Alichokuwa anafanya, alikuwa anawameza waingie ndani yake, ili akiteswa mteswe na yeye, akichapwa mchapwe na yeye. So katika kupigwa kwake, sio kwamba ni yeye tu alipigwa, mimi na yeye tulipigwa. Na tulikuwa tunapigwa kwa nini? Kwa ajili ya uponyaji. Unajua inawezekana uishi katika afya. Somebody uko hapo unapambana na kisukari, unapambana nacho, sikatai. Ndio, najua unameza dawa, lakini unajua unaweza ngangania kabisa damu ya Kristo. Una uwezo wa kujiweka kwa dosi ya meza ya Bwana kila siku. Na siku hadi siku unaona kisukari kikata. Unaona ikikata, mwisho wa siku unaenda hakipo tena, kwa sababu kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Pokea uponyaji wako leo hii katika jina la Yesu. And the number 4, hii damu anayoimwaga inamaanisha nini? Alivuja damu ndani. Alivuja ndani kwa sababu ya kuponya na saba yako, your generation. Yesu alivuja ndani. Kuna mapigo ambayo walimpa ya kutoa damu, badala ya toa damu nje alitoa ndani. Lengo ni nini? Alikuwa anatafuta vitu ambavyo umeridhi, vitu ambavyo umeika kutoka kwa baba, vitu ambavyo vinatoka kwenye lango la baba yako, vitu ambavyo vinafuata damu yako, brother. Kuna vitu ambavyo unavifanya wewe, hautaki kuvifanya, lakini vinafuata na saba yako. They are following your generation. Kuna tabia fulani ambazo umejikuta ndani, zinafuata damu yako. Yesu alivuja damu ndani, ili aponye damu yako ndani. Na ndio hicho alichokisema katika kitabu cha Yoeli, sura ya 3 na mstari wa 21. Yoeli sura ya 3 mstari wa 21. Angalia anaposema imekwisha, anamaanisha nini? Anasema nami nitaitakaza damu yao ambayo sijaitakaza. Yesu ana utakazo wa damu yako. Akutoe katika vifungo vya ukoo. Licha ya kwamba baba alikuwa na roho ya talaka, haimaanishi unatakana uwe naye. Licha ya kwamba mzee alikuwa na tabia ya madeni, wewe utakani uwe naye? Yesu alivuja ndani. Ndio sababu anasema by his stripes you are healed, yes, and then by his bruises he was bruised for your transgression. Alijeruhiwa kwa sababu ya maovu yenu. Sikilizeni watu wa Mungu, anaposema bruised inamaanisha nini? Ukimpiga mtu ngumi hapa na asipasuke, utakuja upate hapo mahali pamekuwa peusi. Sababu ya kuwa peusi ni nini? Badala avuje damu nje, alivuja ndani. Yesu alifika mahala kuna mishiba ambayo malaika walifunga isitoe damu nje, ingie ndani. Kwa sababu alikuwa ameona damu ya umaskini ndani yetu. Alikuwa ameona damu ya laana ndani yetu. Alikuwa ameona damu ya isiyofaa. Isaya 53 na mstari wa 5. Ndio sababu anasema imekwisha. Una nini ambacho adui anakungangania? Hapa anasema bali alijeruhiwa. He was bruised. Kujeruhiwa ni damu ambayo imeingia ndani kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Sikiliza, kuchubuliwa ni ile ngozi imekatika. Kujeruhiwa ni ile ambayo internal bleeding. Una uwezo wa kusimama kwa lango la baba yako katika maombi na useme, Mungu, kwa damu ya Yesu nakataa chochote ambacho kinanifuata kutoka kwa baba. Niliona juzi hapa kwenye kitabu cha Zaburi, sikumbuki andiko nilikuonyesha nadhani. Alisema nawaacha walioenda kaburini walale. Usipochunga walioenda kaburini hawalali, wanaamka.
Wanavaa miili za mauti wanaanza kukufuata. Tabia ya talaka inakufuata. Tabia ya ukosefu wa kila kitu inakufuata. Every funny behavior. That's why katika kuomba kwetu tunaomba tunasema, Baba, chochote ambacho kinatoka kwenye lango la mama na chochote ambacho kinatoka kwenye lango la baba, ninakikataa kwa damu ya Yesu. Una uwezo huo. Kwa sababu gani? Aliosha damu yako. And then number 5, angalia eneo la 5, Yesu anamwaga damu yake hapa. Alimwaga damu yake katika mikono yake. Walipiga msumari wa inji 6 hapa. 6 inch pa ndani ya mkono. Maana yake ni nini? Laana ilikuwepo juu ya mikono yako mpendwa, ya kwamba chochote utakachoshika kisifanikiwe. Maybe hii ndio kitu kinakupiga leo hii. Kila biashara unayoshika inaporomoka. Shika cheti cha ndoa kinakata. Shika kila mtaji unaangamia. Jihusishe na biashara yoyote imeanguka. Yesu aliliona hilo mapema, akasarenda mikono yake. Alisarenda mikono. Wakapiga hapa na wakapiga hapa. Ili atimize neno lake katika Kumbukumbu. Alisema na Bwana atabariki kazi ya mkono wako. Na Bwana atabariki kazi ya mkono wako. Usiruhusu adui kuunda mkono wako kuwa kaburi ambalo linazika kila kitu unachokifanya. Wewe una mzizi wa Yakobo. Na angalia ushuhuda wa Yakobo kwa Laban. Alisema wewe unajua vizuri mjomba, kwamba tangu niingie kwako vitu vyako vilikuwa vichache, lakini kwa sababu ya uwepo wangu vimekuwa vingi. Wewe ni wakala wa baraka. Mtaji hautakani ufe mkononi mwako. Kazi haitakikani ipotee hivi hivi mkononi mwako unless mwenye uresign. Vitu havitakikani vife mkononi mwako. In fact, unatakikana uwepo wako katika kampuni ya mtu fulani uwe ni lango la baraka. Wewe sio wa kubeba mkosi tena. Kwa sababu gani? Aliamua kubariki kazi ya mkono wako. Hebu nyosha mkono wako hapa mbele. Sijui mahali ulikotoka na sijui mahali umetokea. Leo hii kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka mkononi mwake, natangaza mkono wako umebarikiwa katika jina la Yesu. Nenda kuanzia leo miradi kamilike na mkono wako katika jina la Yesu. Nenda kuanzia leo hela zikae mkononi mwako katika jina la Yesu. Kazi kae mkononi mwako katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Alipeana mkono wapendwa. Hii haikuwa ni sarakasi. Wengi tunachukua kama kusulubiwa kwa Kristo ni sarakasi. Alipeana mikono yake. Wakatoa damu ili abariki kazi ya mkono wako. Chochote unachoshika, una uwezo wa kuanza biashara ya maji na ipande. Una uwezo wa kuanza biashara ya matunda na ipande. Usiwahi jiona kama hauwezi. Mradi Mungu ameiweka moyoni mwako, you can do it. Una uwezo wa kuanzisha mradi na ukamilike. Nini hiki ambacho kimeshika mradi wako? Nenda nyumbani back. Inua mikono yako kwa Bwana. Mwambie Baba najifunika kwa damu ya Yesu. Nenda ushike kuta za mradi wako na uambie nyumba ninakuamuru kwa damu ya Yesu kamilika. Kilicho kufunga kinaachia. Mikono yangu sio ya kuua mradi. And that is how you go. Hii ndio fungu lako ambalo umepewa na Bwana. Ndio sababu sikiliza watu wa Mungu, naona anachosema kuhusu Yusufu. Mungu akawa pamoja na Yusufu na akamfadhili. Na chochote Yusufu alichofanya kikafanikiwa. Wewe ni zaidi ya Yusufu. Mungu yuko upande wako. Sikiliza, wewe ni zaidi ya Yusufu. Kwa nini? Yusufu alikuwa tu na Mungu upande wako wake. Mimi na wewe tuna utofauti kubwa sana. Mungu yuko ndani yetu. Mungu yuko juu yetu na Mungu yuko upande wetu. So tuna mashine ambayo Yusufu hawakuwa nayo. And then number 6 hapa. Alitoa hiyo damu kwenye miguu yake. Miguu yake. Peana miguu yote miwili. Wakatoa damu yake. Kwa sababu gani? Ili uwe na mamlaka popote unapokanyaga. Authority. Una miguu ya mamlaka. You have feet of authority. Popote unapopatikana, nguvu za giza zinakuogopa kuliko wewe kuziogopa. Don't be afraid. Popote unapokanyaga, nisikilize watu wa Mungu, nguvu za giza zinakuogopa kuzidi chochote. Alisema katika Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka 10 na mstari wa 19. Nataka nikufunulie kitu hapa pastor. Hizi ni nguvu tatu ambazo Yesu aliziongea kuhusu. 3.
Na hizi ndio nguvu ambazo zinatesa wanadamu, lakini zimepewa mamlaka chini ya mguu wako. Anasema hapa, anasema tazama, nimewapa amri kukanyaga nyoka. Maana ya nyoka ni nini? Nyoka kwa Kiingereza inamaanisha divination. Nyoka ana ujanja mno. Nyoka ana mambo mengi mno. Na hii inaongea kuhusu divination. Nguvu ambayo inakudanganya imeona katika kesho yako. Nguvu ambayo inaonekana kutabiri kuhusu your future. Ndio kazi ya nyoka. Nyoka anaweza kuwa yuko hapa na ameona shimo wewe hujaliona. Ndio sababu Yesu alisema hivi, nimekupa amri ya kukanyaga nyoka. Siku ambayo ulinunua kiwanja mahala fulani, wale waganga wanaojidanganya wanaona lile jicho la tatu lilizima saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo uliokanyaga pale, hawawezi wakaona tena. Hawawezi kabisa wakatenda chochote. Mitambo yao yote iliteketea saa hiyo. That is the power of divination. Anapoongea kuhusu nge, nge anaongea kuhusu uchawi na ushirikina. Uchawi na ushirikina anaongea kuhusu matambiko, maagano. So Yesu anakuambia kabisa, nakupa amri dhidi ya nyoka, divination, nakupa amri dhidi ya nge, uchawi, witchcraft. Wewe sio kuogopa tena uchawi, kwa sababu unakuogopa wewe. Na ukiendelea kusoma katika barua za Kristo ama maandiko ya Kristo, anaongea kuhusu ndege wa angani. Alisema ya kwamba akipanda mbegu, ndege wa angani. Hizi anaongea kuhusu nguvu za giza au mapepo yanayopaa, roho zinazomiliki anga. Sasa hapa anasema nimekupa amri. Amri hii inapatikanaje? Alitoa miguu yake ili popote unapokanyaga mamlaka yamepatikana. Unapoingia katika gari lolote usiingie kimya kimya. No, nikiingia katika gari lolote, ni basi na safari nalo, baba, naachilia mamlaka yako hapa. Roho ya ajali sio fungu langu. Straight. Nakaa kwa kiti na lala. Kwa sababu ninangoja lisimame mahali ambapo nimelipia. Sio kwamba nijikute kwa mtaro. Why? Na mamlaka. Do you know ndani ya gari la watu 48 kuna mmoja ambaye ana mkataba wa mauti. Mmoja huyo anataka kuangamize wewe.